Bwana, najua unatamani kufahamu ni jambo gani ambalo limeweza kuwekwa historia kwa siku ya jana kule nchini Morocco. Lakini mimi nikwambie jambo moja la msingi kweli ambalo limewekwa kwenye historia, na vitabu wa mchezo wa soka utakuwa umeandika kwa makini kubwa kabisa, na kizazi hicho akitakuja kumsahau Faisal Salum, lakini pia Miguel Gamondi akiwa mwalimu kwa maana ya technical benchi. Tanzania, timu ya taifa ya soka ya Taifa Stars, iliweza kufuzu kwa mara ya kwanza kwenye hatua ya 16 bora kwenye michuano ya AFCON nchini Morocco 2025. Na hii historia imewekwa na wachezaji wengi kweli ambao walikuwa na mchango mkubwa kweli. Hapo unamwongelea Msuva, Mbwana Samata, Faisal Salum, Ibla Baka, Dickson Jobu, Mwamnyeto, lakini pia bila kusahau kina Alan Rakia. Wote hawa watakuwa kwenye historia na vitabu vya kumbukumbu, ambao vijana ambao waliweza kuivusha Tanzania katika hatua ya 16 bora. Best loser ndio njia pekee ambayo Tanzania wameweza kuipitia. Unaweza kuona kama nyepesi hivi, lakini Ivory Coast wakiwa wenyeji mwaka 2023 katika ardhi yao ya nyumbani wakiandaa AFCON, wao pia walipita kwenye hatua ya best loser. Tanzania wanapitia mlango ule kuelekea mchezo wa hatua ya 16 bora siku ya Jumapili dhidi ya Morocco. Je, itakuwa ni mchezo wa aina gani? Kila mtu akiwa ameikatia tamaa Tanzania ya kusema kwamba ndio inawezekana ikawa mwisho wa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini nikwambie tu, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa maajabu kweli. Haya ni mambo ambayo yamewahi kutokea, lakini pia hata wewe na mimi hatujawahi kuwaza kwa nini yalitokea. Timu ya taifa ya Ugiriki 2004 waliweza kuwa mabingwa wa Euro, ambayo hakuna aliyetegemea kama Portugal, England, Italy, Spain wote wasingeweza kuwa mabingwa. Netherlands na timu ya taifa ya Ugiriki wangeweza kuwa mabingwa. Lakini pia timu ya taifa ya Simba Sports Club waliweza kwenda kuwatoa Zamalek ya moto kweli kwenye ardhi yao ya nyumbani. Leicester City pia wamewahi kufanya maajabu kwenye soka kwa mabingwa wa EPL, wakiwa hakuna mtu yote ambaye amewahi kutegemea kama wangeweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu yako mengi ambayo yameweza kutokea bila ya kumkatia mtu tamaa. Morocco dhidi ya Tanzania utakuwa mchezo bora wa kutazama, kwa sababu Tanzania wamecheza na Nigeria akiwa ni mchezo mmoja ambao wameuonesha mzuri kweli. Dhidi ya Tunisia pia wakiondoka kwenda kusawazisha goli na kumalizika 1-1. Faisal Salum katika ubora mzuri kweli akipiga shuti nje ya boksi na kuifanya Tanzania kupata sare ya 1-1 na Tanzania kusonga mbele hatua ya 16 bora. Mimi nawapatia kongore kwa kile walichokifanya, lakini kizazi chetu hiki akitakuja kuisahau timu ya taifa ya Tanzania ikiwa chini ya Miguel Gamondi. Kongole sana, na mimi nawatakia kila la heri kuelekea mchezo wa 16 bora dhidi ya Morocco ya kina Ashraf Hakimi, Ayubu Eliakabi, lakini pia Blind Diaz wa moto kweli, magoli 3 so far wakiwa wa moto, wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani. Kipi kitaenda kujiri siku ya Jumapili? Kila mtu akiwa na shauku kubwa kweli ya kusubiri kuona kipi kinaenda kutokea. Timu ya taifa ya Tanzania imeweka historia hiyo. Mimi na wewe tutakuja kuwasomea wajukuu zetu mwaka 2025 timu ya taifa ya Tanzania ilifuzu hatua ya 16 bora kule nchini Morocco. Ukiona ndogo, jaribu wewe. Basi nikwambie ni kubwa kweli, haijawahi kuwa nyepesi. Watu wengi wameifurahia. Mpaka wakati mwingine, hii ni Kiswaga Media. Mimi ni sports commentator fundi kweli Saidi Sabini, nyuma ya kamera Kevi fundi kweli cameraman.